Shakarababa, Yakarakasekete, Rabasandoroboko, Yakarabasakata, Sakarababa, Sorobo Sakataraba, Yakarabasando, Rekorabasakaraba, Yakoriabakaraba, Erababa Sakarabako, Yakarabanokoyaba, Ekoriabakaraba, Sakato, Ekoriko Sanama, Ekorapasaka, Ekorapasaka, Ekarabakaya, Yakotiaba, Ekorababa, Wingura Wanarikoa, Wingura Wanarikoa, Wingura Wanarikoa, Rabasada Baba, Yekorika, Yakataka, Yababa, Erababa, Sekedeboya, Yakarababa, was fighting Wanda, was fighting Wanda, was fighting Simoyuda, was fighting Father, was fighting Yola, was fighting Wanabeyeso, was fighting Emidari, was fighting Father Amane, was fighting Wanda Nasibada, was fighting Owe, was fighting Father, Umetukulwa, Umenuliwa, Unaweza, ni mwaminifu, ni Bwana, ni mwaminifu, ni Mungu mkuu. Baba, Rapasaka, Rapakayaba, Yakataba, Yakotepa, Yakadababa, Yakore.
katika sifa. Tumeona uwepo wako, tumeziona nguvu zako, tumeona uponyaji wako. Umeshuka kuwapanga watu wako, umeshuka kuwaponya waliovunjika mioyo. Baba, katika jina la Yesu, umeshuka mwenyewe. Tumeona wepesi, tumeona kuinuliwa, tumeona kufanikiwa. Baba, tumeona kutiwa nguvu. Baba, katika jina la Yesu, Baba, katika jina la Yesu, pokea sifa, pokea utukufu kwa ajili ya watumishi wako waliosimama katika zamu, Baba, kulitumikia kusudi lako kwa uaminifu wako. Katika jina la Yesu, tumshangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Asante Yesu. Na wakati huu Bwana, simama nami tena katika kipindi hiki na katika zamu hii. Bwana, ukasimame kwa Roho wako Mtakatifu, ukisema na watu wako kupitia neno lako katika jina la Yesu. Neno la mwaka huu tunatamani tupate njia iliyo sahihi Baba, katika jina la Yesu, namna ya kuingia mwaka huu, mwaka wa 2026. Tusemeshe Bwana kupitia neno lako, semesha mioyo yetu Bwana. Sisi hatuelewi chochote kinachoendelea, lakini Bwana, liko la kukuficha wewe. Bwana, majira na nyakati viko mikononi mwako Baba, katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa sababu tunaenda kujidhihirisha katika nguvu na ishara za Roho wako Mtakatifu, ni katika jina la Yesu. Shangilie Bwana kwa makofi. Haleluya, asante Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Niwasalimie tena katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Niliahidi Jumapili iliyopita kuletea ujumbe wa mwaka, na ninamshukuru Mungu, kuna uthibitisho wa kutosha kwamba ujumbe huu ndio wa mwaka huu. Yaani nina ushahidi wa kutosha sana, na ujumbe wenyewe unasema kuvirudisha au kuvirejesha viwango vya kiroho vilivyopotea. Kuvirudisha au kuvirejesha viwango vya kiroho vilivyopotea. To restore the lost spiritual standard, kwa watu wengine kwa lugha hiyo nyingine, au to bring back the lost spiritual standard. Ndio neno la mwaka huu. Tumezoea wakati mwingine kusema ni thamu za kiroho, yaani ni thamu za kiroho. Watu tunasema sana kwa wale ni thamu za kiroho. Zile ni thamu za kiroho zikikosewa, kwa vyovyote viwango vya kiroho vitapungua. Amina, watu wa Mungu. Ile discipline ya kiroho ikishuka tu, kwa vyovyote unapoteza viwango vya kiroho, zile standards anazoziachilia Roho Mtakatifu kwenye kanisa lake. Mnakuwa chini ya viwango. Mkisha kuwa chini ya viwango, kuna vitu mtavikosa tu kwa vyovyote. Na nimesema nina ushahidi wa kutosha. Mimi sikufuatilia kitabu cha shule ya Jumapili, sikukifuatilia kabisa. Nimesikia tu hapa wanapoongea. Hakuna tofauti kabisa na mijadala yenu ile waliowahi kwenye shule ya Jumapili. Mimi sikuwepo, nilikuwa huko ndani.
Hakuna, mimi sikujua kama kuna hicho kitu. Sawa, kitabu cha Shule Jumapili nilikiona kwamba amekituma, lakini sikupitia. Lakini kaona, ndio maana nasema nina ushahidi wa kutosha. Kile ambacho Bwana amenisemesha ndicho ambacho nimeshangaa kiko kwenye somo la leo pia. Amen. Amina, watu wa Mungu. Amen. Lakini sio somo la leo tu, nimeona ndicho ambacho kipo kwenye mioyo ya watu. Amen. Wanatamani kuvirudisha viwango vya kiroho. Wanatamani kurudisha nidhamu za kiroho. Nataka nikwambie, Mungu ni mwaminifu. Ukikubali tu kurudi kwenye mstari wake, ukikubali tu kurudi kwenye mapenzi yake, Mungu huwa anaweza kukurudia tena. Amina, watu wa Mungu. Tumekwenda wenyewe kwa muda mrefu, tumetembea parefu mno. Sasa kuna vitu vinavyofanyika ambavyo tunaona kabisa sio vyenyewe. Ni nusu kanisa liwe kama kanisa la dini. Sisi tunapoanzisha kanisa hili halikuwa hivyo. Tulikataa. Tulisema sisi tutafanya tofauti. Yaani kwa maana sisi tutamfuata Bwana anachotaka tukifanye. Lakini kwa mwongo kadhaa naona kuna vitu vimepotea. Na sababu nimezibaini. Bwana amenisaidia kuelewa. Amina. Kwa sababu hivi kumfuata Mungu, unajua wakati fulani ni maamuzi ya mtu. Kuto kumfuata Mungu vivyo hivyo ni maamuzi ya nani? Sasa ukianza kumkazania mtu ambaye hayuko tayari kumfuata Mungu, hamwezi kwenda naye. Yaani vitu ambavyo ndivyo ilivyokuwa kwa taifa la Israeli. Mungu alikuwa na viwango vyake, na akawa amewapa masharti ya kutosha tu mazuri. Anawaambia, mkifanya hivi, mkifuata njia hii, mimi nitaonekana kwenu, mimi nitawatokea. Na ndivyo alivyokuwa anafanya. Hawakutembea wenyewe. Walipoacha vile viwango vya kiroho, yale maelekezo ya kimungu, Mungu alijivuta. Alipojivuta, taifa likapita kwenye nyakati ngumu, kwenye nyakati za ukame, kwenye nyakati za mateso, kwa sababu yameachwa maelekezo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu nimeongea hapa ambacho Sauli naye alitaka kukosea wakati fulani. Anamulilia Sauli. Sauli hayuko tayari kwenda na Mungu, kutembea na Mungu, kutembea kwenye mpango wa Mungu. Sauli hakuwa tayari kwa sababu alikosa utii. Sauli akaendelea kumulilia Sauli. Ni kama hapa tunaweza kaenda kuwalilia watu, lakini wenyewe wameshajiamulia kufanya wanachotaka kufanya. Tutakosea. Mwambie mwenzio tutakosea. Tutakosea. Kwa sababu hivi vitu sio utaratibu wa mtu. Hivi vitu ni utaratibu wa Mungu. Sasa tumsikilize Mungu au tuwasikilize wanadamu? Jamani, tumsikilize Mungu, tuwasikilize wanadamu? Ndivyo walivyosema wakina Petro. Wakasema sisi haya tunayoyafanya ni yale ambayo Mungu ametuelekeza. Sasa mnaposema tuache, tuwasikilize nyinyi au tumsikilize Mungu? Amueni wenyewe. Wakati mwingine huruma za kibinadamu, Biblia inasema
hazitendi haki ya Mungu. Huruma zetu hizi wakati mwingine haziendani kuitenda haki ya Mungu. Ni makosa makubwa sana. Yaani usihurumie mahali ambapo mtu hataki kuhurumiwa. Na kama Samuel alikuwa anamhurumia Sauli, unaona Mungu mwenye mtu wake anaposema, anasema huyo nimemkataa kwa sababu hakuwa tayari kuzitii sheria za Mungu. Kwa nini unamwombea? Wewe mwache, nitashughulika naye. Kuna vita vingine wezi mtu ukaviingilia, vita vya mtu na Mungu. Kuna wakati wewe huwezi kuingilia ukafanikiwa, huwezi. Tutagombana na watu, tukazana na watu. Acha neno la Bwana lijitegemee. Haleluya! Pigie Bwana makofi kama unaendelea kunielewa. Huu ni mwaka mwingine tunataka kuvirejesha viwango vya kiroho vilivyopotea au tulivyovipoteza. Ndio ujumbe ambao nilikuwa napata. Yaani sikupata lugha, yaani lugha nzuri sana sijui, lakini nimeona ndio yaani ndio hivyo. Na nikawa ninamsoma Habakuki na maandiko mengine tutasoma kwenye kitabu kile cha Habakuki. Haya maombi ya Habakuki ni kama ukimwangalia sana, alikuwa ndio nabii wa Bwana kwa nyakati zile aliyokuwa amesimama vizuri na Mungu. Kuna wakati ambapo taifa lilikosa mwelekeo, liliacha mambo yaende isivyo. Nabii wa Bwana Habakuki likamuumiza sana hili, kwa sababu Mungu huwa havumilii uovu. Mungu huwa anaadhibu uovu wakati fulani. Amina. Na mwelewe, taifa kinacholiongoza taifa lolote ni watu wa Mungu. Amen. Amina, watu wa Mungu. Na ndio maana naona hata wanasiasa wanatamani sana kanisa liombe kwa ajili ya nchi. Uelewe kabisa Mungu ametukabidhi mataifa, ametukabidhi kanisa. Sasa nyakati za Habakuki kanisa lilipoteza mwelekeo. Sasa wewe fikiria, kanisa ndio linaloongoza taifa, au tuseme Israeli kwa wakati ule ndio ilikuwa inaongoza taifa, lilikuwa ni taifa la Mungu, likapoteza mwelekeo. Sasa unategemea nini kwa wale ambao walikuwa wenyewe sio Waisraeli? Kwa sababu sio kwamba ule mji ulikailiwa tu na Waisraeli tu peke yake. Kulikuwa na watu wengine, kulikuwa na makabila mengine, kulikuwa na wafalme, kulikuwa na mataifa mengine yako pale, lakini mwongozo wa utawala ulikuwa unaongozwa na watu wa Mungu ambao ni taifa la Israeli. Wakafika mahali wakamwacha Mungu. Na kama nilivyosema, nyakati zote Mungu hakuwahi kukaa kimya kwa watu. Ule wa kwanza nimesema nitaka nieleze tu kidogo ili tuje kwenye point. Lakini kusoma maandiko ndipo inasaidia. Hapa juu ni kama hapa sehemu fulani nimepisha sehemu. Vitu vya ajabu, ile mstari wa kwanza mpaka wa